Wadau, mambo vipi? Mambo vipi? Natumaini inatumaini kila mmoja akufiti akufreshi. Yeah, so hivi siku ya leo tumeweza kupata naza tumia the word sad news. Yeah, bad news, unaweza sema tu hivyo. Yeah, bapo yule, unakumbuka yule waziri? Yeah, yule waziri aitwa Moses Kuria ameweza kumpoteza yule sistake. Ya sistake aitwa Pauline pale. Ya so ameweza kumpoteza yule Pauline. Ya Pauline ndio huyu. Ya so chenye tunazambia tu familia wakuwe strong. Ya mambo itakuwa tu fit yani. Unajua hizi ni plans to the God. Ya so inasemekana kwamba amekuwa akifight na ile ugonjwa. Ya so akaweza kufariki siku ya leo. Ya tuko na Moses Kuria, tuko na Moses Kuria ambao wameweza kupost pale kwa mtandao, na pia tunaona viongozi ambao wenyewe wameweza kupost pale kwa mtandao.